Ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu ndio somo ambalo tunajifunza wakati huu Bwana ambao ametupatia ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunafahamu sote Roho Mtakatifu alishashuka siku ya Pentekoste, amen. Na kwa ahadi ambayo aliahidi kwa wanafunzi wamngoje, alishuka siku ya Pentekoste na anaendelea kushuka ndani yetu sisi kanisa la Mungu. Lengo kubwa atusaidie kufanya mapenzi ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kufanya chochote, na Roho Mtakatifu amepewa nafasi kubwa kwa ajili ya kanisa la Mungu kuliongoza, kuliandaa kwa sababu ya unyakuo. Kwa lazima kila mmoja atamani kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Maisha ya bila Roho Mtakatifu ni magumu sana na wokovu wetu, maana yeye ndiye msaada wetu. Na Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutimiza ahadi ndani yetu, yale ambayo tuliandikiwa kwamba atafanya. Akiwa ndani yetu atatimiza yote, tutaishi maisha ya ushindi, maisha ya amani, maisha ya mapenzi ya Mungu pia, amen. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 16 na mstari wa 17. Tuanzie hapo, tuone kitu hapo vile Mungu anazungumza juu ya ahadi ya Roho Mtakatifu kwa ajili yetu, amen. Sasa kwa Yesu Kristo alipokuwa anataka kuondoka, hakuona vema aliache kanisa bila msaidizi. Wanasema namuomba Baba na ataomba msaidizi mwingine mwenye viwango kama Yesu Kristo, ila kae nanyi milele, kae nanyi kwa milele. Sema ndio Roho Mtakatifu ambao mwengu haumtambui wala haumfahamu, bali unamfahamu maana anakaa kwenu, maana unamfahamu maana anakaa kwenu. Kwa Yesu Kristo alitoa ahadi hii, alienda kwa Baba kwamba nimeleta msaidizi Roho Mtakatifu na anakaa ndani yenu milele. Kwa yale maombi ya Yesu ilitimiza siku ya Pentekoste. Nilisema mwanzo kwa walipo Yesu msaidizi akiwa ndani yetu, kuna mambo anafanya, amina, kwa kufahamu kwamba anakaa milele ndani yetu. Kwa kama yuko ndani yako anakaa milele, amina. Kwa anakaa ndani yetu nini? Kwanza anatusaidia sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa ndani yetu anatusaidia kufanya mapenzi ya Mungu. Pia kwa ndani yetu anatusaidia tujue kweli ya neno la Mungu. Anatusaidia tujue kweli ya Mungu. Ndiye anayefunua kweli ya Mungu ndani yetu. Anasema anatusaidia kutufundisha yote, kutukumbusha yote. Ndio 16 azungumza hapo, kwa kiwa ndani yetu atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Ndio wapi? Pia neno la Mungu. Yote yaliyokuwa neno la Mungu atatufundisha yote. Kwa tunaye mwalimu wa Mtakatifu anatufundisha neno la Mungu tujue lote. Amina. Kabla ya kuokoka, kabla ya kujaza Mtakatifu, huwezi kujua chochote katika Biblia. Watu wengi wanasema Biblia ni msitu mkubwa ambao huwezi kufikia. Kweli Biblia sio msitu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatufundisha kweli yote ambayo ni la Mungu. Amina.
ni pia kukumbusha yote yale Yesu alituambia tufanye, tukumbusha yote. Ndio maana mtu akiwa yuko nyumbani amekumbusha juu ya ibada. Yesu alituambia tuhudhurie ibada. Kuuza juu ya maombi, mtu aweze kuomba maombi. Kufanya mapenzi ya Mungu, fanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Bila udhaifu hatuwezi kufanya chochote. Kila mmoja atakuwa anafanya mambo yake bila kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana sana. Kwa lazima tuhitaji, tujue kwa unahitaji kukaa sana kuliko chochote kile kwa maisha yetu. Maana bila yeye hatuwezi kujua yale Mungu ametuandikia tuyajue. Kazi ya Mungu ukikosa udhaifu ni kama ini ya zamani ambayo hajui chochote. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa akiwa ndani yetu anakaa milele. Akiwa ndani yetu kama wakili, akiomba mbele za Mungu, yeye hutuombea. Amina. Kwa ndani yetu kwa wakili, atuombea kama atakavyo Mungu, maana ni msaada wetu. Pale ambao sio tuwezi kuomba ipasavyo, tuombea kama wakili. Amina. Sababu wakili kazi uwakilishi kusema yale ambayo kama yule ambaye anahitaji kuwakilishwa akisema vile. Kwa sababu Mungu ni wakili wetu. Amina. Na kwa mbele za Mungu kuomba, yeye hutuombea sasa apendavyo Mungu. Haleluya. Kwa Mungu kutusaidia tuweze kuomba sasa apendavyo Mungu. Warumi sura 8 mstari wa 26 tunasoma hapa. Kwa Mungu kutusaidia tu kwa wakili, kutusaidia kuomba sasa apendavyo Mungu. Amen. Amen. Kwa kama wakili au tusaidia weza kuomba na mapenzi ya Mungu. Asema Roho tusaidia na udhaifu wetu, maana tujui kuomba ipasavyo. Udhaifu unazungumza hapo ni kule kuomba inavyopaswa. Amen. Haleluya. Udhaifu unazungumza hapo kule kuomba inavyopaswa. Kama wakili wetu kutusaidia kuomba kwa kuugua ndani yetu kusiotamkika, akituombea sisi. Amen. Akituombea wewe. Sasa sema akikuombea akatifu sasa apendalo Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni wakili wetu. Haleluya, haleluya. Pale ambapo tumekosea kuomba, yeye huwakilisha mbele za Mungu kuomba inapopasa kuomba ndani yako sasa na moyo wako wa ndani. Bwana sasa. Kuna hitaji ndio atusaidie, sababu bila sisi hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 7 hadi 8. Tunaona kwa jambo fulani lingine ambao ni hadi ambao amezungumza juu ya udivu kwenye maisha yetu. Amen. Amina. Kwa anasema inapokuwa siku za mwisho tamwagia Roho Mtakatifu, Roho wangu na mtifu juu yenu. Nani vijana kiume, vijana kike watatabiri. Amina. Tokeo kwa kuliko ndani yetu vijana kiume na wakike watatabiri. Amina. Hiyo ni kwa ndani yetu, jambo ambalo tutafanya ndani yetu wezesha vijana kutabiri. Amina. Kusema ujumbe wa Mungu, kukutia moyo, kujenga na kufariki. Amina. Ambapo kiwa wamejaa Mungu ndani yao, waweza kutabiri habari za ujumbe wa Mungu kwa kutia moyo kanisa, kutia moyo mtu mmoja ili mtu aweze kujengwa pia. Wale vijana wa kiume
kupokea kwamba tamani utabiri, tamani kusema ujumbe mbele ya Mungu, maana yuko ndani yako. Anapoingia ndani yako, anaingia na vitu vyote ndani yako. Sema amen. Lazima tuone vijana vije wanatabiri. Amina. Tuone vijana wanatabiri, kwa sababu ya hilo linafanya kanisa liwe na hofu ya Mungu. Msikie Mungu wakati wote asema na kanisa pia. Nafahamu kama sauti kubwa ya Mungu ni neno la Mungu. Haleluya. Lakini pia unabii unatakiwa vijana watoe kama sehemu ya roho Mungu majua juu wingi juu watu watoe ule unabii. Tuendelee kuomba kufanya jambo litokee, jambo hilo kwa sema amen. Amen. Litokee. Amina. Kile ambacho tumeandikiwa tuone kitenda kazi. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari ule wa 3, tuone kwamba anapotabiri anafanya mambo gani. Anapotabiri mambo gani anatabiri. Amen. Amen. Yeye atahubiri, yeye anayetabiri asema maneno watu kwa ajili ya kuwajenga na kuwaonya pia. Amina. Kuwafariji, kuwatia moyo. Kuna nabii wote ule unaokuja kwa ajili ya kanisa kwa ajili ya maneno matatu: kumtia moyo kanisa, au mtu mmoja, akujenga mtu, akurai kujenga na kuonya, akufariji. Kama ulivyo ndani yetu kama hali, lazima tuone kila mmoja kijana akiwe kiumbe kike anatabiri. Sema amen. Hiyo ni sehemu ya akiwa ndani yetu hadi maisha yetu. Sema maisha yangu kutabiri, sema maisha yangu maroho yako ndani yangu, haya ni matokeo kwamba nitatabiri. Amen. Sema jana utaona maono. Bwana sio sawa. Maono sio kuona mchumba. Amen. Haleluya. Maono manake Mungu anakupatia picha ya kufanya mambo ambayo atakayofanya baadaye. Mungu anakupatia picha mambo ya kufanya baadaye. Kwa ulimwengu wa roho unaona picha, kitu halisia. Mungu anakuonyesha kufanya sio wakati sasa, baadaye. Au ni maono. Amina. Kwa vijana tunaona maono, picha ya mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha ya baadaye, ambao unapaswa kufanya kama vijana kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu sana. Pia Bwana Mungu anaonyesha mambo yajayo ambayo anataka yafanywe na vijana. Kwa lazima unapoona maono, lazima Mungu ana mpango na wewe. Kuna mambo ambayo atayafanye. Ndio maana ameonyesha vijana. Kwa nini? Vijana wana nguvu. Vijana wanaona Mungu ndani yao. Wameshinda mambo pia. Kwa wapo waje kuona maono. Waje kipango ya Mungu ya mbele wanifanye vijana. Haiwezi kutokea hivi, lazima tuombe. Ndio kwa timu nionyeshe maono kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya mapenzi yako, niyafanye maana Mungu alipatia nafasi ufanye. Na Mungu ataonyesha maono.